Hapa ni nyumbani kwa Ali Hamisi Shiba, mzee wa miaka 80 kutoka kijiji cha Magauni, ambacho ni mojawapo ya vijiji sita kutoka eneo la Msamboni na Lungalunga vinavyotarajiwa kufanywa utafiti na uchimbaji wa madini kupitia kampuni ya Best Titanium. Shiba ameifahamu ardhi hii tangu jadi kama ya babu zake, na taarifa za kuhamishwa kutoa nafasi kwa uchimbaji wa madini ikimweka katika njia panda. Bezi kitaka kuniondoa iniue. Serikali kitaka kuniondoa iniue. Kama mzee Shiba, wakazi wengi hapa wanashikilia kuwa hawatabanduka kwenye ardhi zao. Hiyo sisi tumekataa, tumekataa, tumekataa kabisa. Angalia mzee. Wakati ulionao, nende wapi? Hata ikinipa laki tano, milioni sita, milioni kumi, bezi mimi sitaki. Na taswira ni sawa kwa Amina Bakari na Kasim Bendo, ambao sasa ni mara ya pili kujipata kwenye hali hii baada ya kuhamishwa kutoka eneo la Nguluku miaka 10 iliyopita kutoa nafasi ya madini kuchimbwa. Sasa mimi nitakuwa naenda nikifa juu juu tu nikihamishwa. Serikali kwani haiwezi kuangalia? Ni afadhali pale nilipokuwa kuliko pale ambapo nilisukumwa sasa hivi. Na huku wakazi wanaposalia na machungu kuhusu uhamisho huu, mzozo huu pia umewatingisha na kuwaganywa na siasa hapa Kwale. Hata nikaenda kwa Uhuru namwambia sitaki. Serikali ije tupige bunduki tufe, basi wachimbe madini yao. Baadhi ya viongozi hapa wanadaiwa kuidhinisha utafiti huu na uchimbaji wa madini chini ya waziri wa madini John Munyes. Na support wawekezaji wote wanaokuja katika Kwale County. Tunang'ara, kila mtu na Probox hapo na Range Rover. Alafu wanapitisha huko, na wenye mashamba tuko huku, wananchi tuko huku. Nani anatupitishia sisi kama wenye mashamba wakiwa wamekaa Dian Reef? Lakini zaidi ni kuwa baadhi ya viongozi wanasema hawakuhusishwa kamwe, ikiwemo serikali ya kaunti hapa. Hakuna idhini ambayo sisi serikali ya ugatuzi tumepeana. Jamii ambayo itaathirika na ile uchimbaji wa majini lazima ishauriwe kutoka mwanzo wa mradi paka mwisho wake. Suluhu la kudumu la mzozo huu wa madini ni kushirikisha kila mshikadau, kiwemo wakulima wa mashamba haya, ili kuona kwamba kutokei maafa kutokana na kufatwa kwa njia za mkato. Niki Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Magaoni, kaunti ya Kwale.